Tutakwenda kusikia ujumbe ambao Mungu anataka kusema na sisi leo. Ujumbe ambao Mungu anataka kusema na sisi leo utakuwa ni muendelezo wa ujumbe ambao alizungumza nasi wiki iliyopita. Alizungumza nasi ujumbe ambao ulikuwa una kichwa kinachosema umuhimu wa dua, sala na maombezi kwa ajili ya watu wote. Umuhimu wa dua, sala na maombezi kwa ajili ya watu wote. Ujumbe huu ambao tuliusikia wiki iliyopita tulienda nao, na nika binafsi nilisikia kama siku hiyo nikasikia kama nimemaliza hivi, lakini nikasikia hapa katikati kabisa kwamba kuna namna ambavyo ujumbe huu lazima uendelee. Lazima uendelee kwa sababu kuna namna ambavyo tulijifunza vitu kadhaa, lakini hatakuwa tumechambua kwa kina kwenye baadhi ya maeneo. Kwa mfano tunaposema umuhimu wa dua, sala na maombezi, nilizungumza maana ya dua, maana ya sala na maombezi kwa juu. Lakini ukimwambia mtu dua, sala na maombezi, anaweza akakuelewa tu kwa maana ya kwamba si ni kuomba. Actually ni kuomba. Lakini lazima pia kuna namna fulani tujue kwamba kuna wakati gani unatakiwa uombe dua. Au dua, kwa nini mtu anaomba dua? Kwa nini mtu anaomba sala? Maombezi, kwa nini muombe huyu mtu? Kwa nini nifanye maombi? Na maombezi yanakuaje? Dua inakuaje? Sala nayo nasema tunasali, si ndio tunasali. Unajua moja ya kitu ambacho nilikuwa nakitafakari katika maandiko, nikagundua kwamba walimu ambao walikuwa wakifundisha katika nyakati zile, moja ya kitu ambacho walikuwa wakiwafundisha wale ambao wanawafundisha mambo ya kiimani, mambo ya kiroho, ni namna ya kuomba. Ni namna ya kuomba. Na bahati mbaya, nikisema bahati mbaya inaeleweka kwa sababu ni lugha ambayo sio rasmi, lakini hamnaga bahati mbaya. Au tunasema cha kusikitisha ni kwamba katika zama za leo watu wamegeukia maombezi zaidi kwa sababu hawajafundishwa namna ya kuomba. Ukitaka kuelewa hivyo, ukitaka kuelewa katika kusanyiko la watu 200, hata watu 3, sema tu bana, hebu tunaomba mmoja atuongoze kwa ajili ya kuomba Mungu katika jambo hili. Taona hapa kila mmoja anakaa kimya kwanza. Kila mmoja ajitafakari na ajivuta. Kimshtoa mtu ghafla pap atatoka, lakini unaona kama hana ujasiri. Nini? Kwa sababu swala la kuomba limeonekana kitu kigumu. Au limeonekana kwamba ni swala fulani ambalo watu fulani ndo wanaliweza. Kwa hiyo nikitaka swala la kuomba nikaombewa, yani kuombewa ni kitu kirahisi zaidi, kupeleka kichwa mtumishi. Hii kupeleka kichwa, hii unapelekwa kichwa. Kila mtumishi akija unampelekea kichwa. Kila mtumishi akija unampelekea kichwa kubandikia mikono. Kimekuwa ni kitu kirahisi. Lakini je, hivi Mungu atusikii? Mungu atusikii. Unajua tutakuja kuona kwa kina kwamba katika agano lile la kwanza, agano la kale, kuna namna ambavyo Mungu alikuwa uhusiani na kila mtu. Ilikuwa kwenda mbele za Mungu ili kulazimu. Kuna namna ambavyo kuhani aende kwa mbadala wako. Ndio maana akatenga ukoo wa kikuhani. Walikuwa ni Walawi wale. Kwa wale walikuwa wanaenda mbele za Mungu on behalf ya kundi la makabila mengine 11 yaliyobaki ya wana wa Israeli. Kwa maana yake ilikuwa ni nini? Maana yake kwamba Mungu alikuwa anaenda anazungumza na makuhani. Na ndio maana utaona pia hata Daudi wakina nani, sawa, walikuwa wakienda mbele za Mungu, wakati mwingine wanaongea mbele za Mungu, lakini mara nyingi walikuwa wakitumia hawa
Walawi, wakitumia Walawi. Sasa kwa sababu tunasoma maandiko, tunaona pengine kuhani akaenda mbele za Mungu akamuuliza hivi, akawaambia hivi. Kwa hiyo tumeona kwamba kumbe swala kuombewa ndio msitizo. Lakini katika zama zetu hizi, katika agano hili jipya, ni agano kati ya Baba na Mwana. Alihitaji nini? Sio kwamba alihitaji, lakini sio mapenzi ya Mungu kwamba nikienda mbele zake ni tumie mtu. Kuna situation inafika, of course unahitaji mtu asimame na wewe, au asimame kukuombea kulingana na mambo kadhaa ambayo utayazungumza. Lakini Mungu anatamani akusikie. Anatamani amsikie mwanae akimwambia haja zake. Haja zenu zijulikane na Mungu. Kwa hiyo lazima tujue namna ya kusali, namna ya kuomba. Na msitizo lazima uwe ni sisi wenyewe kuomba, sio kuombewa. Sio kuombewa. Watu wanapenda maombezi. Kanisa linapenda maombezi. Na wachungaji, watumishi wa Mungu wengi hatuwafundishi watu namna ya kuomba. Lakini tutakuja kuona katika maandiko Yesu aliwafundisha wanafunzi namna ya kuomba. Lakini kuna wakati fulani ambapo mwanafunzi alimuomba Yesu awafundishe namna ya kuomba, akatoa reference. Akasema kama Yohana alivyokuwa akiwafundisha wanafunzi wake. Ina maana swala kufundishwa namna ya kuomba ni kitu ambacho ni cha muhimu. Ni cha muhimu watu wajue namna ya kuomba. Unaendaje mbele za Mungu kuomba? Unaombaje? Unaombaje dua, sala, na hata namna ya kuombea watu. Unajua kumwombea mtu pia nako ni kitu ambacho sawa tutakuja kuona kwamba ni Roho Mtakatifu anatuongoza. Lakini kuna kanuni. Unajua kanuni ndio inakuongoza Kwa hiyo tunachotakiwa tukijue, sikufundishi namna ukiomba sema hivi. Ukizijua kanuni katika situation yote unaweza ukatembea. Kwa hiyo tulianza wiki iliyopita tukaangalia, naomba nirejee kidogo. Wiki iliyopita tuliangalia mambo kadhaa, tukasema kwamba duniani hapa inawezekana si Wakristo waamini tunaomba tukifikiri kwamba wengine hawaombi. Tukifikiri kwamba watu ambao wasio muamini Mungu tunayemwamini sisi hawaombi. Lakini niamini nikwambie kwamba watu wanaomba. Kwa wale ambao wanawaamini kwa vile ambavyo wanaviamini. Inawezekana wanaomba kwa miungu yao, mapepo, mizimu. Wanaomba kwa wapunga pepo, waganga wa kienyeji. Watu wanaomba. Unajua nilikuwa natafakari kitu kimoja, kwamba katika zama zile kabla Kristo hajajifunua kwetu, hajaja kwetu, akatengeneza agano lilo bora, kwamba mimi naweza kwenda mbele za Mungu kwa jina lake moja kwa moja. Tulikuwa tunaenda, walikuwa wana wa Israeli, nazungumzia wana, sababu ile agano lilikuwa la wana wa Israeli na Mungu. Walikuwa wanaenda kwa makuhani, afu kuhani anawasilisha ile hoja mbele za Mungu. Sasa ukiangalia namna ambavyo hata Ibilisi anavyotenda, ukitaka kwenda kuomba kwake kuna maagenti wake. Wapunga pepo, waganga wa kienyeji na kadhalika. Kuna maagenti wake. Wao ndio wanapeleka maombi yako. Kwamba wewe unaenda mwambia yeye ombi, alafu hilo ombi anaenda mbele zake, linatoa masharti, unapewa hayo masharti, ukikubali unafanywa mambo. Watu wanaomba. Yaani haijalishi wewe muamini unafikiri kwamba bana sisi tunatakiwa tuombe. Sio kwamba sisi tunatakiwa tuombe. Watu wanaomba. Na kingine pia tukaangalia wiki iliyopita kwamba ukiwa kiongozi wa watu, especially sasa hapa nasisitiza sana kwa sisi waamini, inawezekana wewe ni kiongozi mahali, na inawezekana hapa tukaja wengine wakao kuja kuwa ni viongozi wa watu wengi au wa mahali fulani. Kitu ambacho ni cha muhimu mno, cha muhimu sana unapokuwa unawaongoza watu, na kwa sababu hiyo swala la watu kuomba
au hiyo desturi ya watu kuomba ni kitu ambacho kimewekwa ndani. Na nikisema kuomba katika ulimwengu ambao hauonekani. Yaani niseme hivi, mtu anaweza kusema kwamba bana hamna Mungu, na watu ambao ni Biblia imewatemu kwamba ni wapumbavu. Mpumbavu usema moyoni mwake kwamba hakuna Mungu. Anaweza akasema hamna Mungu. Lakini unakuta kuna vitu anavitumainia vya ulimwengu wa roho. Kwa hiyo haijalishi mtu hamwamini Mungu tunayemwamini sisi, lakini kuna kitu cha kiroho ambacho anakirecognize ndani kwamba anajua hii kitu cha roho niki kina impact. Either anaamini kinamsaidia, kina msaada. Kwa hiyo ukiwa kiongozi mahali, unaongoza watu. Tulizungumza wiki iliyopita, nataka nisisitize kwa sababu ya maandiko kwamba ukitaka kuleta impact kwenye maisha ya watu, mahali ambapo unaongoza watu wengi, unahitaji usaidizi, na wewe unahitaji usaidizi katika ulimwengu wa roho. Kwa nini? Kwa sababu hata wale unaowaongoza pia wana miungu au wana sehemu ambapo wanaabudu. Inawezekana sasa pengine wanaomba kiti chako au nafasi yako iweze kuwasaidia wao kuweza kufanya nini? Kuweza kufanikisha wanaoyawaza. Sasa kama na wewe utakuwa hauna usaidizi wa ulimwengu wa roho, ni rahisi kufanya nini? Ni rahisi kuweza kukutoa katika reli. Kwa hiyo tulizungumza sana hapa kwa kina. Na msaada, kama unahitaji msaada katika ulimwengu wa roho, msaada unakuja kwa njia ya maombi. Yaani hiyo haijalishi unamwamini Mungu au muamini Mungu, unaamini upande mwingine. Wale upande mwingine wanaenda kuomba. Lakini na sisi pia tunapohitaji ukihitaji msaada unaombwa. Hakunaga msaada unakujaga msaada tu kirahisi. Msaada unaombwa. Kwa hiyo tunapohitaji usaidizi katika ulimwengu wa roho, njia ni maombi. Njia ni kuomba. Njia ni maombi. Na tukaangalia wiki iliyopita maombi kiroho ni kitu gani? Kwamba tunaposema maombi ya kiroho ni kitu, sababu maombi inaweza kawa ni maombi ya physical ya kawaida hivi. Inaweza kawa unaenda mbele za mtu unamuomba kitu fulani. Inaweza kaja kwako bana, naomba nisaidie jambo fulani, nisaidie kitu fulani, nisaidie chakula, nisaidie. Hayo pia ni maombi. Lakini when it comes to the spiritual prayer, maombi ya kiroho, unapoenda mbele za katika ulimwengu wa roho unaomba ni nini? Maombi ni kitu gani? Tukaangalia wiki iliyopita kwamba maombi ni ruhusa au kibali kinachotolewa kwa ulimwengu wa roho kwa kuhusi kwamba ninatoa kibali au ninatoa ruhusa kwa ulimwengu wa roho kwa kuhusi ili uniwezeshe au kunisaidia katika ulimwengu wa mwili. Ulimwengu wa roho kwa jinsi ambavyo umeumbwa, hakuna namna ambavyo unaweza ukaengage katika ulimwengu wa mwili pasipo ulimwengu wa mwili kuwa na utayari wa kusaidiwa. Yaani hizo ni kanuni za ulimwengu wa roho. Unataka Mungu aingilie maisha yako, kwa nini amekwambia uombe? Kwa nini Mungu amesema tuombe? Mungu amesema tuombe kwa sababu ni kanuni ambayo ameiweka. Ulimwengu wa roho hauwezi ukaingilia ulimwengu wa mwili pasipo kuwa na utayari au pasipo kupata uhalali. Inawezekana wewe ambaye unanisikiliza siku ya leo, ulimwengu wa roho umekuaffect. Unaweza kusema mbona mimi pengine niliathiriwa na ulimwengu wa roho japokuwa mimi sikuwa na utayari. Ila inawezekana kuna uhalali uliutengeneza au ulitengenezwa. Na uhalali mara nyingi unaanzia katika imani. Katika imani. Ndio maana Ibilisi akikuogopesha, akikupa hofu, ukakubaliana na ile hofu, ukakubaliana kwamba yeye ana nguvu, anaweza kukufanyia kitu fulani, tayari wewe mtu akikutisha. Unajua kuna mtu mmoja nilishakutana naye juzi hapa. Juzi tu hapa. Kaniambia kwamba of course nilikuwa namsimulia jambo moja.
akaniambia, bana, unajua lile jambo ungelifanya wewe ungedhurika. Nikamwambia, nani? Mimi. Yaani kuna mazingira fulani nilikuwa namsimulia jambo fulani, kwamba nilina kukutana na kitu fulani. Sasa kile kitu kinaonekana kama ni kitu cha kiroho. Sasa nikamwambia kile kitu nikataka nikipige hivi. Kuna mtu akaniambia, acha. Sasa akaniambia, wewe ungekipiga kile kingekudhuru. Nikamwambia, wewe nani? Mimi. Kaambia labda mwingine. Akaambia, yani labda huyu ambaye anawaza hivyo ungepata shida. Yaani katika namna, sasa kuna namna fulani ukikubaliana naye tayari umeshatoa uhalali. Kwa Ibilisi, hata Mungu pia, ili kuweza, Mungu anaweza akafanya kitu katika maisha yako pasipo hata kwamba kwenda mbele zake kuomba, ila akiangalia imani yako inamruhusu kufanya kile kitu. Kwa inawezekana imani yako tayari imeshaamini. Kwa hiyo akiangalia anaona mlango uko wazi. Imani ndio mlango. Lakini sasa unapoomba alafu na imani yako iko wazi kabisa, ndio yani maana yake kwamba ndio usema ile ndio emergency call. Kwa kuna watu ambao inawezekana nguvu za giza zimeweza kuwadhuru kwa sababu milango yao ya fahamu imeamini kwamba wanaweza Kwa maombi ni kutoa uhalali, unatoa ruhusa. Nahitaji msaada. Ulimwengu wa roho, ingilia kati katika jambo hili. Bwana Yesu asifiwe. Na tuliangalia wiki iliyopita pia, tukiangalia umuhimu wa dua, sala na maombezi kwa ajili ya watu wote. Naomba nirudie hapa kidogo kwenye huu mstari ambao hii habari ambayo Paulo aliandika kwa Timotheo mwanae, akazungumza mambo kadhaa kwa habari ya dua, sala na maombezi na shukrani. Anasema kwenye kitabu cha Timotheo wa kwanza 2 kuanzia mstari wa kwanza, anasema, basi kabla ya mambo yote nataka dua na sala na maombezi na shukrani zifanyike kwa ajili ya watu wote, kwa ajili ya wafalme na wote wenye mamlaka, tuishi maisha ya utulivu na amani katika utauwa wote na ustahivu. Hili ni zuri nalo la kubalika mbele za Mungu Mwokozi wetu, ambaye hutaka watu wote waokolewe na kupata kujua yaliyo kweli. Tuliangalia hapo mambo kadhaa kwenye key point, kwa nini dua, sala, maombezi na shukrani zifanyike kwa ajili ya watu wote. Tuliangalia umuhimu wake ni nini. Jambo la kwanza tukasema ni ili kuwe na utulivu na amani. Utulivu na amani. Na utulivu na amani ni kitu ambacho, utulivu na amani kwenye eneo lolote ni combination ya watu wote. Yaani wewe unaweza ukawa na utulivu na amani, alafu akaibuka jirani yako ambaye anasema ni nini? Ni mkorofi. Kwa utulivu na amani unacombine wewe unayemwamini Mungu na ambaye wengine hawamwamini Mungu. Kwa ndo maana ni muhimu sana kuomba kwa ajili ya watu wote. Kwa ajili ya watu wote. Kwa sababu tuna utulivu, ikitokea shida popote. Kama sehemu kuna shida inatokea. Wewe nyie ambao mnamwamini Mungu, nyie si hamna shida, tumekaa si hatuna shida. Lakini wale ambao wasio waamini au wasio mtegemea Mungu katika njia zao, wasio mtumaini Mungu katika njia zao, watakapokuwa wanaenenda katika namna ambayo nasema ni namna ya uasi, maana kwamba ile namna ya kupotea kwa amani kutaweza kutudhuru na sisi. Kwa hiyo inatulazimu sasa tuombe kwa ajili ya watu wote. Anasema ili tuishi maisha ya utulivu na amani katika utauwa wote na ustahivu. Kuna wakati mwingine tunaweza kukaa katika jamii tukasema, yani huu mtaa uwezi kweli, wamezidi. Ushawahi kuomba kwa ajili ya watu? Yani hii mkoa, watu wa mkoa huu wana tabia hii kweli, yani wanasababisha hata sisi tunakosa. Ushawahi kuomba kwa ajili yao? Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vikitokea automatically katika jamii vinakuathiri hata wewe ambaye hahusiki. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo nikasema kwamba kuomba kwa ajili ya watu wote ni muhimu. Tusianze kuombeana tu wapendwa. Baada ukienda unaanza kuomba kwa ajili ya wapendwa, unaomba kwa ajili ya mambo ya wapendwa tu.
watu wote, hata wale ambao hawaamini, kwa sababu wale ambao hawaamini wakilitibua wote mnaoga maji machafu. Unajua kuna sehemu ukaweza ukaenda ukapita sehemu pengine kuna kwa mfano mtu akafungulia nyimbo kwenye mtaa, akafunga kigodoro yani. Si ndio? Akafunga kigodoro. Ukawa wanaimba nyimbo za zile za ajabu ajabu, utazisikia, si ndio? Kuna vitu vikifanyika vinakuwa imekata. Kuna vitu vikifanyika vinaathiri watu wote. Vinaathiri watu wote katika jamii. Ikitokea shida pengine watu wakafanya vurugu, inawaathiri watu wote. Kwa hiyo ni muhimu sisi kama kanisa tunapoona mambo ambayo hatuyataki katika jamii, tunaomba kwa ajili ya watu wote. Ili Mungu atuepushe kwa ajili ya yaani maana sisi kuwa nuru ya ulimwengu maana yake ni nini? Kuwa nuru ya ulimwengu maana yake ni nini? Kuwa nuru ya ulimwengu maana yake ni kwamba tunapokuwa mahali popote tunawaangaza hata wale ambao wako pale lakini sio nuru. Tunawaangaza. Ndio maana halisi ya kuwa nuru. Kwa hiyo tukaona kwamba umuhimu wa dua, sala na maombezi kwa ajili ya watu wote ni kwa ajili ya utulivu na amani katika maeneo yetu, ili kusudi la Mungu lipate kutimilizwa. Na sisi tunapohudumu pia tukahudumie sawa sawa na mapenzi yake, tukatende sawa sawa na mapenzi yake. Hauwezi ukatenda kazi ya Mungu mahali ambapo hapana utulivu na amani. Haiwezekani. Kwa ili tuweze kutenda kazi njema katika jamii, lazima watu wawe na utulivu na amani. Kwa lazima tupasa tuombe kwa ajili ya watu wote. Na tulikaa sana hapo kwa ajili ya watu wenye mamlaka. Sema wafalme na wote wenye mamlaka, ili tuishi maisha ya utulivu na amani katika utawa wote. Nilikaa sana hapo kilopita. Sitaka niendelee tena huko. Lakini pia nikasema kwamba ni muhimu kufanya maombi kwa ajili ya watu wote, ili watu waokolewe na kujua yaliyo kweli. Tunatamani watu wengine waokolewe katika familia zetu, katika jamii, watu waokolewe. Wakishaokolewa na Kristo kwa kuiamini Injili. Lakini sasa kabla ya kuwafikia kwa Injili lazima tuwaombee. Nikasema kwamba pia hata tunapokwenda kufanya huduma mahali, tunapokwenda kuhudumu mahali, kitu cha kwanza kabla ya kwenda ni kuwaombea wale watu. Unawaombea nini? Wawe na utayari pia kusikia ile habari ulionao. Unaweza ukatokea tu akaona huyu jamaa anakuja kutupotezea muda hapa. Unajua mtu kukupa muda wake kukusikiliza ni kitu ambacho cha thamani sana. Yaani mtu kukupa muda wake akusikilize ni kama ametoa sehemu ya maisha yake kusikiliza. Kwa hiyo unaweza ukatokea tu hivi na injili yako, sawa, ni injili njema, ni injili inaponya, ni injili ya habari njema, habari ya wokovu. Ukatokea tu mtu akakuona huyu ndo wale. Lakini kuna namna ambavyo unaweza ukaomba kwa Mungu kabla ya kwenda, ili wapate kuweza kufanya nini? Kukusikiliza, kukusikia wale ambao Mungu amewakusudia. Sababu sio kila mmoja atakukubali. Hata Yesu mwenyewe alipoenda Samaria hawakumpokea wengine. Kwa hiyo kupokelewa ni kitu ambacho pia unaweza ukaomba kwa ajili ya wale ambao Sasa nataka tusogee mbele kidogo, tulishia hapo. Naona muda unakimbia kweli. Sasa msitizo wa sasa hivi ambao tunaenda nao katika ujumbe wa Mungu anatuachilia ni wa kutusaidia au kutufundisha namna ya kuomba. Kutufundisha namna ya kuomba. Katika hili kwenye kitabu cha Luka 11 mstari wa kwanza, kuanzia mstari wa kwanza na kuendelea, akasema na alipokuwa mahali fulani akiomba, alipokwisha, mmoja katika wanafunzi wake akamwambia, Bwana, tufundishe sisi kusali kama vile Yohana alivyowafundisha wanafunzi wake. Kawaambia, msalipo semeni, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litakaswe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe siku kwa siku riziki yetu, tusamehe dhambi zetu kwa kuwa sisi nasi tunawasamehe kila tumwiaye, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu. Asema akamwambia, ni nani kwenu
na rafiki akamwendea usiku wa manane na kumwambia, rafiki yangu, nikopeshe mikate 3, kwa sababu rafiki yangu amefika kwangu atoka safarini, nami sina kitu cha kuweka mbele yake. Na yule wa ndani akamjibu akisema, usinitaabishe, mlango umekwisha fungwa, nasi tumelala mimi na watoto wangu, siwezi kuondoka nikupe. Nawaambia kwamba ijapokuwa aondoki ampe, kwa kuwa ni rafiki yake, lakini kwa vile asivyoacha kumuomba, ataondoka na kumpa kwa kadiri ya haja yake. Nami nawaambia, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa kuwa kila aombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye atafunguliwa. Maana ni nani kwenu aliye baba ambaye mwanae akimwomba mkate atampa jiwe, au samaki badala ya samaki atampa nyoka? Au akimwomba yai atampa nge? Basi ikiwa ninyi waovu mnajua kuwapa watoto wenu vyema, je, Baba yenu wa mbinguni atazidi kuwapa Roho Mtakatifu hao wamwombao? Ni mistari mingi kidogo hapa alikuwa anafundisha Yesu, lakini ili fundisho liliibuka kutokana na maombi au request au haja ya mwanafunzi mmoja. Akasema, mwalimu, tunaomba utufundishe kuomba, kama vile Yohana alipokuwa akiwafundisha wanafunzi wake. Maana yake ni kwamba kwamba walikuwa wakimwona Yesu akiomba, kwa sababu Baba anasema alikuwa mahali fulani anaomba. Alipomaliza, mwanafunzi mmoja akamfuata, akamwambia, bana, mwalimu, tunaomba na sisi tufundishe namna ya kuomba. Tufundishe namna ya kuomba. Sasa ingekuwa kufundishwa kuomba sio kitu kizuri, Yesu asingewafundisha. Yaani aliposema tu hivyo, kwa sababu najua iko hivi, ile kwamba alikuwa na kiwi au alikuwa na namna ya kumwambia hiyo jambo Yesu, alafu Yesu akalifanya wala hata bila kuoji. Maana yake kwamba ni kitu ambacho inapaswa sisi pia kufundishwa namna ya kuomba. Yesu wala hata kuoji kwamba sasa wewe kwani unioni, unisikii nikiwa naomba? Kwani yani wala hata kuoji. Akasema, msalipo semeni. Na ni kitu cha kusema, njoeni msemezane. Semeni. Unajua alivyosema semeni ni kitu cha mazungumzo, cha kusema, cha kutamka, cha kusema. Yaani unaposali, unasema. Unajua kuna baadhi ya sala ambazo walimkoti Yesu akiwa anaomba. Kwa mfano ile sala pale wakati yuko Getsemane, alisema, Baba, ikiwezekana tunaomba kikombe hiki kiniepuke. Alikuwa anasema. Ina maana walisikia. Kama asingesikia wangeandikaje? Kuna sehemu nyingine aliomba wakati wa mwisho, akasema, Baba, naomba uwalinde hawa si wa ulimwengu. Mimi naenda na waombea umoja, wawe na umoja kama mimi nilivyokuwa na umoja na wewe. Ina maana alikuwa anazungumza, ina maana kuna namna fulani alikuwa anasikiliza. Alikuwa anasema. Kwa hiyo akawaambia, semeni, msalipo semeni. Baba yetu ile mbinguni, lazima ujue maombi hayo unayaadresi kwa nani. Unapoandika barua, kitu cha kwanza unaandika address pale juu. So unaandika address, unaanza ya kwako kwamba mimi, wewe ndio muombaji. Alafu kuna address, unaomba kwa nani? Kuna watu wanaomba kwa Mungu wa Isaka, Yakobo, Elia. Yaani lazima Elia, Isaka, Yakobo pale. Sasa sio mbaya, lakini lazima tujue nyakati. Kwa nini muadresi Mungu wa Isaka, Yakobo, Elia, Mungu wa Ibrahim, Isaka na Yakobo? Mimi huwa najiuliza, kwa nini tunafanya hivyo? Je, tunaishi katika nyakati zile? Kwa sababu katika nyakati zile, katika agano lile la kwanza, walikuwa wanamuadresi Mungu wa baba zao. Lakini sisi, Mungu ni baba yetu. Mungu ni baba yetu. Sasa sio kwamba Mungu hatuelewi. Unajua kuna namna fulani ukikosea address. Yaani kuna namna fulani ukikosea address, alafu Mungu akiangalia akaona hii imekosewa address, lakini huyu alikuwa anamaanisha ije kwangu. Anakusikia tu. Lakini Yesu mwenyewe alisema,
Muombeni Baba kwa jina langu, atawapa. Kwa maana yake ni kwamba nini? Maana yake ni kwamba unapoenda mbele za Mungu, cha kwanza lazima utambue unaenda mbele ya baba yako. Na ndio bana Yesu anawafundisha anavyosema, semeni Baba yetu uliye mbinguni. Yaani moja kwa moja Baba yetu. Ukiona unaanza Mwenyezi Mungu, Mungu uliyetukuka, Mungu wa Abraham, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, Mungu si wa Musa, ukishaanza kuona unaanza mambo mengi, yaani kuna namna fulani bado hujatambua nafasi yako. Unajua mtoto hawezi kwenda pale akaenda kwa baba yake akamwambia wewe, akamwambia mume wake, mama naomba. Kwanza atashangaa, si ndio atashangaa kwamba huyu mbona anatumia. Au akija kwako hawezi kukuita jina lako, kwamba kama wewe unaitwa jina lako labda ni Minja, afu mwanao anakuja anakuambia Minja naomba. Yaani atashangaa huyu mtu vipi? Kwa nini anatumia Minja? Kwa nini ananiita kama watu wengine? Kwa hiyo ukimuita kwa nafasi yake ni rahisi kuitika. Lakini mwanao akikuita jina lako Minja, Festus Minja, utashtuka kwamba huyu mtu vipi? Huyu mtoto wangu, afu kwa nini aniita kwa jina langu? Kwa jina lina uzito, jina lina uzito. Unayemuaddress kama ni rafiki yako, ukimuita rafiki yangu, mme wangu, mke wangu, yaani ukiwita nafasi. Unajua kuna mtu mwingine ukimuita kwa nafasi yake ana feel kwamba huyu mtu anatambua nafasi yangu. Najua nasema hili kwa sababu gani? Isije kawa pengine rafiki yako ana nafasi fulani ambayo ni nafasi pengine ni nafasi ya kuheshimiwa, alafu kwa sababu ni rafiki yako unamchukulia poa, unamuita jina lake. Usifanye hivyo. Kwa mfano labda rafiki yako labda pengine ni waziri, au rafiki yako pengine ni kiongozi fulani, alafu unaenda kwenye eneo lake unaanza kumuita jina la kawaida. Usifanye hivyo. Usifanye hivyo. Jina lina maana. Ndio maana huwa mimi wanapataga shida sana. Unakuta mtu mwingine ukiangalia kwenye mitandao, kwenye siasa, unakuta mtu anamuaddress kiongozi wake kwa jina lake. Unapata shida kwamba huyu jamaa ni kama amemdharau. Unatakiwa umuite kwa jina lake moja kwa moja. Unatakiwa umuite kwa nafasi yake. Nafasi yake. Naye mwenyewe atahisi kuheshimiwa. Huyu mtu ananiheshimu, atakusikiliza. Kwa hiyo akasema Baba yetu uliye mbinguni. Ina maana kubwa mno. Ina maana kubwa mno. Akaendelea huko chini mambo mengi. Lakini msisitizo ni nini hapa? Msisitizo ni kwamba kitu cha kuomba ni kitu ambacho kinapaswa kufundishwa. Hakuna kitu kinachoweza kufanya jambo fulani, hakuna kitu kinachoweza kuperform kitu fulani kama hakijajifunza, kama hakijafundishwa. Yaani ukiona mtu ni hodari kwenye jambo fulani, ujue amefundishwa au amejifunza. Ukiona mtu anapiga kitu fulani, anafanya kazi fulani, amejifunza. Kwa kama unataka kujua kuomba, lazima ujifunze, lazima ufundishwe. Na kufundishwa, unafundishwa kwa namna gani? Kwa kusikiliza, kutazama na kusoma. Kisoma namna ambavyo Yesu aliomba na mitume waliomba, kwa sababu kuna sala ziliandikwa kule. Utaelewa kwamba kumbe mtiririko unakuwa hivi, kumbe inakuaga hivi. Kwa ujifunzi, hakuna namna utakapoweza kujua kufanya kwa kitu. Na kwenye kitabu cha Yakobo 4:3 anasema hata mwaomba wala mpate, kwa sababu mwaomba vibaya ili mvitumie kwa tamaa zenu. Kwa nini unaomba vibaya? Unaomba vibaya kwa sababu haujui namna ya kuomba. Unajua kitu mtu anakifanya vibaya kwa sababu ya knowledge. Hivi mtu ambaye ana knowledge afu akifanya kitu vibaya, huyo mtu namna unamtem vipi? Kwanza ni ngumu. Kwamba unajua kabisa hii kitu tunachokiomba haiwezekani, afu unaomba. Itakuwa ni kichaa. Unaomba.
utakuwa ni kichaa. Kwa hiyo ukiona mtu anaomba vibaya, kuna kitu ambacho kimekosekana. Knowledge. Kitabu cha Luka 10:53. Yesu alikuwa anapita Samaria, asema lakini wenyeji 10 kuanzia mstari wa 53, asema lakini wenyeji hawakumkaribisha kwa vile alivyouelekeza uso wake kwenda Yerusalemu. Asema wanafunzi wake Yakobo na Yohana walipoona hayo wakasema, Bwana, wataka tuagize ushuke moto kutoka mbinguni uangamize kama vile Elia alivyofanya? Akawageukia akawakanya, akasema hamjui ni roho ya namna gani mlionayo ninyi. Hamjui ni roho ya namna gani mlionayo ninyi. Kwamba alikuwa anataka aagize moto toke mbinguni. Maana uwezo ukaagiza moto pasipo njia ya kufanya nini? Kuomba. Si ndio Sasa tena na akakoti kabisa, akamkoti nani? Akamkoti Elia. Kwamba Elia alishusha moto mbinguni. Na sisi kwa hiyo unajua wapendwa, tunapenda kusimamiaga maandiko isivyo halali. Wapendwa, watu wa makanisani, unaweza ukalivuta andiko ili kutetea kile ambacho unataka ukifanya. Unajua niseme hivi, maandiko yameandikwa ili kutufundisha. Lakini niseme kitu kimoja ambacho kitakuwa ni cha ajabu sana. Sio kila kilichoandikwa unatakiwa unapaswa ukifanya kama kilivyoandikwa. Kwa sababu kuna maelekezo yalitokana na situation na majira ya wakati ule. Sasa sio kwa sababu kimeandikwa kwamba alifanya hivi, baada wewe kujifunza au kupokea imani ya kwamba Mungu anaweza akatenda katika jambo hili, unakichukua moja kwa moja, unataka kukilazimishia kwenye situation yako. Kwa sababu ili Mungu atende kuna mambo kadhaa ya kuzingatia. Kuna kusudi. Unajua sio kwa sababu kuna siku moja kuna wimbo mmoja huwa wanapeleka kuimba. Kwamba kuna wimbo mmoja hivi ambao hata mwenyewe naupenda, nasema kweli naupenda. Anasema na mimi nifanye kama Yusufu. Ni wimbo gani ule? Ameimba nani? Nifanye kama Yusufu. Yaani anatamani pia naye afanywe kama Yusufu. Sasa Yusufu ule moto aliopita na ile kusudi lake lilikuwa, sasa wewe unapeleka ombi akufanye kama Yusufu. Je, wewe nafasi yako au wewe kusudi lako ni sawa sawa na la Yusufu? Kwa kuna namna tunaweza tukachukua andiko, tukachukua situation ya mtu fulani, alafu kwa sababu ni maandiko tunasimamia maandiko. Alimwambia hapa kama Elia alivyoshusha moto. Kwa na sisi tu yani lazima tuwe makini kusimamia maandiko isivyo halali. Akamkanya, asema akamgeukia, akasema hamjui ni roho ya namna gani mlionayo ninyi. Hamjui ni roho ya namna gani mlionayo ninyi. Kwa hiyo unataka kuomba ilivyo sahihi. Lazima kuna vitu vya msingi vya kuvijua kwanza ambavyo vitakusaidia namna ya kuomba. Yakobo 10:35 anasema na Yakobo na Yohana wana wa Zebedao wakamwendea wakamwambia, mwalimu, tunataka tutufanyie lolote tutakalokuomba. Akaambia, nataka niwafanyie nini? Hawa Yohana na Yakobo walimfuata Yesu. Hao walikuwa ni wana wa Zebedayo. Wakamfuata Yesu, akamwambia nataka utufanyie lolote tutakalokuomba. Yesu akasema nataka niwafanyie nini? Sikia sasa ombi lake. Akasema wakamwambia, utujalie sisi tuketi mmoja mkono wako wa kuume na mmoja mkono wako wa kushoto katika utukufu wako. Yesu akawaambia, hamjui mnaloliomba. Mwaweza kukinywa kikombe nikinywacho mimi, au batizo nibatizwao mimi? Wakamwambia ataweza. Akawaambia, kikombe ninywacho mimi mtakinywea, na ubatizo nibatizwao mimi mtabatizwa. Lakini kwa habari ya kuketi mkono wangu wa kuume au mkono wangu wa kushoto, si langu kuwapa, ila wao watapewa waliowekewa tayari. Umeona hao jamaa maombi ambao waliopeleka? Yaani maombi ya kujipendelea. Sema tukienda tena, unajua watoto wa familia moja bana, ina maana kwamba wanajuana. Watoto walikuwa mtu na kaka yake hapo.
Na kana walikaa wakajadiliana, akasema sasa hapa jamani, hapa najua hapa tukicheza na hii nafasi tunaweza tukapoteza, hebu twende tukamfuate Yesu mapema kabisa Alafu ukisoma huku chini walivyoendelea, wanafunzi wengine wakasikia wakawamaini, wakasirika kwamba yani hao ina maana sisi wametuona sisi hatuna qualification, wametaka kwenda Kwa hiyo ni nini? Walikuwa hawajui nini? Hawajui la kuomba. Na akawaambia kabisa hapa, akawaambia hamjui mnaloliomba. Kwa hiyo unaweza ukawa unaenda mbele za Mungu unaomba, lakini Mungu akiangalia anasema huyu jamaa hajui analoliomba. Hajui analoliomba. Na niseme hivi, kama kitu ukijui unahitaji tu maarifa. Kwa hiyo kabla ya kwenda kuomba ni muhimu na ni lazima kujua mapenzi au kusudi la Mungu, kwa sababu Mungu hawezi kujibu nje ya mapenzi au kusudi lake. Yaani unaenda mbele za Mungu kuomba, lazima uwe na uhakika kwanza, hivi haya ni mapenzi ya Mungu kwamba mimi nikae kwenye hiyo nafasi? Ni mapenzi ya Mungu kwamba mimi nikae kwenye hiyo nafasi? Ni kitu cha muhimu sana kujua mapenzi, kujua kusudi la Mungu. Hiki ninachokiomba amenikusudia, kwa sababu Mungu hatojibu nje ya kusudi lake. Unajua hivi, kwa mfano leo nikwambia bana, anza nikupa haya maelekezo, anza kuanzia leo kuomba ili wewe uje kuwa waziri mkuu wa nchi, au anza kuomba kuanzia leo ili uje kuwa rais wa nchi. Wewe una uhakika hiyo Mungu yeye nafasi nini kukusudia? Una uhakika? Kwa hiyo iko hivi, sio kwa sababu unaomba utapewa tu. Unajua watu wako wengi, si ndio? Wako wengi. Kwa nini wewe? Ni Mungu amekukusudia? Au unataka unajua kuna mtu mwingine kwambia nataka nije kuwa mhubiri wa kimataifa. Wewe nani amekwambia nataka kutuma kwenye kimataifa? Amekuandaa kwa ajili ya kuwa mhubiri wa kimataifa? Ya bana, mimi nataka nije kuwa mhubiri wa kimataifa. Unaanza kuomba, Mungu naomba kazi yako unayotenda kupitia mimi ifike ulimwenguni kote. Mungu amekusudia wewe. Sababu unajua hivi, kabla tunapozaliwa Mungu anajua kile ambacho ametuumba kukifanya. Kiangalia Yeremia, asema Yeremia aliwekwa nabii kwa mataifa. Tena akasema kwamba nimekuweka uwe nabii kwa mataifa. Lakini kuna wengine pia, kulikuwa kuna manabii katika zama zile za kulikuwa na manabii lakini hawakutajwa na walifanya kazi ya unabii. Kwani lazima wote Tanzania tujue? Yaani mimi Tanzania hii inijue wewe? Inawezekana Mungu amekukusudia tu hapo kwenye mtaa wako, au kwenye mkoa wako, au kwenye wilaya yako, au hapo kwenye congregation yako, ndio ufanye kazi yake. Kwa ukishajua kusudi, hata namna ya kuomba utaomba sawa sawa na kusudi. Lakini pia kuna kingine pia, majira. Ukiomba kitu ambacho sio majira yake, hata uombe vipi. Kuna andiko nitalitafuta, anasema muombeni Bwana mvua wakati wa masika. Muombeni Bwana mvua wakati wa masika. Kwamba wakati wa masika unaomba mvua. Wewe wakati wa jua kali, kiangazi, unajua hiki ni kiangazi, Mungu tunaomba mvua ya mawe. Anasema wewe, mimi nimeomba majira. Kila kitu nimekifanya kuwa kizuri kwa majira yake. Umeona? Kwa hiyo lazima tuelewe kwamba majira pia ni kitu cha muhimu. Ni kitu cha muhimu sana. Anasema hivi kwenye kitabu cha Zekaria 10:1, anasema muombeni Bwana mvua wakati wa masika. Naam, Bwana afanyie umeme, naye atawapa manyunyu ya mvua. Kila mtu atapewa nyasi za kondeni. Majira. Kwa kabla hujaenda mbele za Mungu kuomba, ni muhimu kujua kusudi, kujua mapenzi ya Mungu. Kwa sababu Mungu ni Mungu wa utaratibu. Mungu hawezi akajibu nje ya kusudi lake.
hawezi akajibu nje ya kusudi lake. Yaani unataka uombe Mungu afanye kitu ambacho kitakutoa nje ya kusudi lake. Mungu sio namna hiyo. Mungu sio akigeugeu. Sema mimi sina kigeugeu. Kwamba kwa sababu mimi nimekuumbia uende njia hii, lakini kwa sababu unataka nikupeleke njia hii. Sio Mungu. Sio Mungu. Na kwa mfano katika watu wa ulimwengu wanaelewa. Kwa mfano kuna watu wanaandikaga hizi wanaandikaga hizi nini? Wanaandikaga project proposal. Wanaandika project ni maandiko ya pengine kupata miradi fulani, kutekeleza miradi fulani, au kupata kupata ufadhili fulani. Unaandika project proposal. Ukiandika project proposal, yule ambao unampelekea, au ile proposal ya kuomba fund, yule ambao unampelekea kuomba fund, kitu cha kwanza kabla ya kupeleka proposal yako, maana ukipeleka nje ya haya itachanwa wala hata itoangaliwa. Lazima yule ambaye unakwenda kumuomba uangalie, hivi huyu mtu hiki ambacho unaenda kumuomba kinahusiana na kazi zake? Ukiangalia vision, maono yake, ukiangalia mission, ukiangalia goals, mikakati yake, malengo yake, maono yake ya kampuni au taasisi yake, hivi inaendana na kile ambacho unachoenda kukiomba? Inaendana na hiki ambacho unataka kwenda kuomba? Pengine uwezeshwe mradi wa mazingira, pengine labda kuweza kutunza mazingira, kwamba naomba uniwezeshe kutekeleza mradi huu. Mradi huu utawasaidia watu hivi na hivi na hivi, watu watafanikiwa katika hii. Alafu huyo mtu ambaye unakwenda kumwomba, mtu wa mazingira, wala hata usiki kabisa na mambo yaani ukiangalia maono yake ni tofauti kabisa na vile ambavyo unakwenda kuomba. Hawezi akakupa. Lakini ukiangalia zile taasisi ambazo zinahusika na utunzaji wa mazingira, au katika malengo yake pia, ukiangalia malengo yake, moja ya malengo yake ni pia kuweza kusaidia mazingira ya pengine wananchi. Kwa hiyo unaweza kukarifaa kwamba kulingana na pia wewe ni mdau katika na malengo yako hivi na hivi, ni rahisi huyu mtu. Kwa nini? Kwa sababu umemrejea sawa sawa na kusudi lake. Hiyo ni katika namna ya kibinadamu. Wanapoenda kuomba fundi, wanakuwa na target, malengo na shughuli za yule ambao wanakwenda kumuomba, ili akitekeleza, wale watu wakitoa hela yao, wanakuwa wametekeleza pia moja ya malengo yao. Sasa sisi waamini, wewe unataka kwenda kumuomba Mungu uwe mtu fulani, wewe ufanikiwe kwenye jambo fulani ambalo hilo jambo wala Mungu hata kuliwaza wakati anakuomba. Haiwezekani. Utakuwa unaomba vibaya. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kusudi kabla ya kwenda kuomba. Kabla ya kwenda kuomba. Lakini pia nataka nikutie moyo katika jambo hili hapa, ambalo hili la muhimu sana. Naona muda unaenda, lakini hiki ni cha muhimu mno. Kama hujui kusudi, Mungu haje kuacha hivi hivi. Inawezekana mtu hajui kusudi lake, kwamba hivi kusudi la Mungu la sahihi ni kufanya kitu gani? Hajui. Si ndio? Je, mtu anaambiwa siombe? Roho wa Mungu anatuwezesha. Kwa kitabu cha Warumi 8:26 anasema, kadhalika Roho naye utusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi tupasavyo, lakini Roho mwenyewe utuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Sema na yeye aichunguzaye mioyo aijua nia ya Roho ilivyo, kwa kuwa waombea watakatifu kama apendavyo Mungu. Roho utusaidia kuomba. Pale ambapo hatujui kuomba, Roho utusaidia. Anatusaidiaje? Kunena kwa lugha. Yaani moja kitu ambacho niseme hivi ni cha muhimu sana kwa mwamini. Kama hauna hiyo karama ya kunena kwa lugha, ni muhimu mno uwe nayo. Kwa sababu kuna wakati mwingine unasikia namna ya kuomba, unasikia kwamba nahitaji niombe, hujui uombe nini, unajikuta unanena. Unaweza ukanena hata lisali zima, hata masaa mawili unanena. Nini? Unanena yaani Kwa hiyo ni kitu cha muhimu sana tuelewe. Kama hauna hiki kitu cha kuweza kuzungumza kwa lugha nyingine, na kwenye hii unaweza kusema mbona hii andiko kama alijafanya nini? Wakorintho wa kwanza 14 anasema, maana nikiomba kwa lugha, roho yangu huomba, lakini akili zangu hazina matunda.
Sema imekuwaje basi? Nitaomba kwa roho, tena nitaomba kwa akili pia. Mtaimba kwa roho, tena nitaimba kwa akili pia. Alichokuwa anakizungumzia hapa ni kunena kwa lugha. Soma kitabu cha Wakorintho 14:14 mstari wa 15 kule alikuwa anazungumzia kwa habari ya kunena kwa lugha. Kwa kuna kuomba kwa roho. Kuna kuomba kwa roho. Na hiyo ndio roho utusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba itupasavyo. Kunena kwa lugha ni muhimu mno. Kuomba kwa lugha ya rohoni ni muhimu. Kwa sababu kwanza ukiomba kwa lugha ya rohoni, kitu ambacho kinakusaidia pia, kinakusaidia kwenye kitu hiki hapa, kwamba wakati mwingine kuna vitu ambavyo Mungu akikwambia, kuna Roho Mtakatifu akikwambia uviombe kwa akili zako, utaogopa. Kwa nini? Kwa sababu akili yako haiwezi kukubaliana navyo. Yaani kwa akili yako haiwezi kukubaliana. Akili yako itatengeneza logic, itatengeneza doubt, mashaka kwa yani jambo hili ndo ananiambia niombe, yani mimi niombe jambo hili nipenye niwe hivi, hii haiwezekani. Unaanza kujisuta mwenyewe. Unajua kuna namna ya kujisuta mwenyewe. Lakini ukinena kwa lugha, kwa sababu akili zako hazina matunda, akili zako haziwezi kupambanua, unajikuta unapeleka maombi katika namna ambavyo unajisikia sasa nimemuomba Mungu, lakini akili yako haiwezi kutengeneza mashaka, kwa sababu mimi na uhakika nimeomba. Kwa jamani, ni kitu cha kutamani, ni kitu cha kutamani. Unataka kuomba katika situation ambacho ujui cha kuomba. Ni muhimu sana karama ya lugha ngeni, kuomba kwa lugha ngeni, hiyo inadhihirika ndani yako. Lakini pia kingine, usimzimishe roho. Ukijisikia ndani yako unajua kuna namna fulani ambapo pia tunamruhusu tu roho kunena wakati pengine wa uimbaji tu. Au wakati tunahudumu tu. Lakini kuna wakati mwingine unaweza kukaa ndani unasikia kwamba hapa I have to pray, lakini sijui ni cha kuomba. Au Mungu akisema na wewe bana, ombea jambo hili bana, unaweza kusema haya ni mawazo yangu haya. Lakini unakuta roho wako ndani, roho anakusaidia bana, unachokiomba akili yako haina matunda, haielewi, lakini ndio Mungu amekipokea kwa sababu ndio kusudi lake. Bwana Yesu asifiwe. Nafikiri nisiendelee sana hapa. Lakini wiki ijayo tutakuja kuangalia kwa kina. Namna ya kuomba maombi ya dua, maombi ya sala na maombi ya maombezi, lakini pia namna kwenda mbele za Mungu kwa maombi ya shukrani. Naomba tutaangalia wiki ijayo, maana nikisema niguse hapa tutakaa mno hapa. Lakini kuna namna kwamba ninaposema dua, nilisema mwanzoni, dua, kuna wakati gani unaomba dua? Kwanza maombi ya dua ni nini? Tulizungumza wiki iliyopita kwa kidogo, lakini ni wakati gani niombe, nipeleke dua? So kuna wakati unahitajika kupeleka dua, wewe ukipeleka maombi ya shukrani unachelewesha mambo, kwa sababu dua iko very specific request. Ni kitu ambacho ni cha moja kwa moja unachokitaka. Sasa ukachelewa wakati unasema ni maombi ya, kuna namna fulani ambapo ni emergency. Hii kitu kinatakiwa kishughulikiwe emergency, dua. Lakini wewe katika wakati wa dua unatakiwa unaanza kupeleka shukrani. Unafikiri kwamba nikimshukuru Mungu tu hivi basi Mungu Kwa utakuja kuona kwamba maombi ya dua, maombi ya namna ya dua, maombi ya tunasema sala. Hii sala ni nini? Ni wakati gani sala inatakiwa iombwe? Wengine washazoea sala ya kulala, sala ya kula, sala ya kuamka. Tena wengine ya kwenye vitabu kabisa imeshaandikwa, wamekariri. Nakumbuka miaka ya nyuma nilikuwa una sala moja ya chakula tulikuwa tumekaririshwaga bana. Yani ile sala ile ulikuwa unaitamka kama umewekwa funguo, yani amen. Yani amen tayari mkono
umeshaeka nili. Sasa sio mbaya, si kwamba na create size. Lakini kitu kikikariri bana, unaweza ukakifanya kwa mazoea. Ndio tabia ya kukariri. Ukikariri kitu unakifanya kwa mazoea. Unajua kwa mfano ukiwa umekariri majibu, alafu mtihani ukaja tofauti. Utashuka pale nondo, alafu baadaye unakuja kuangalia umepesti mpaka jina. Kwamba ukianza pale anza na jina la rais wa kwanza wa Tanzania ni nani? Wewe kwa sababu ulishakaririshwa bana jibu la kwanza. Kifika pale ukishaona tu rais, wewe weka Mkapa, kumbe ni rais wa tatu. Pomebadilisha tu pale. Ukishaona rais wa Mkapa, sishakariri, si ndio? Kwa hiyo kukariri changamoto yake ni nini? Kwenye situations zingine unaweza ukapesti, alafu ukapesti kitu ambacho sicho. Kwa to entertain kukariri. Kariri kwa sababu tunaishi katika situation, katika dunia ambayo ina situation, ina mabadiliko, ina changes. Kikariri vitu, naamka asubuhi kwa mazoea. Amen. Amen. Yaani unafanya kama di mazoea. Tulikuwa tunafanya kama mazoea. We, mbona uombi kabla ya kula? Amen. Yaani ili kumridhisha tu. Amen. Lakini kitu ambacho hujakikariri unakifanya kwa mpangilio, kwa kubainisha, usije ukafanya nini ukatoka nje ya. Kwa kuwakaririsha watu mimi sioni kama ni jambo zuri sana. Japokuwa ni jambo zuri kwa watoto. Kwa watoto. Watoto waache wakariri. Lakini mtu mzima, unakuta mtu mzima kabisa, yani baba kila siku wakikutana sebuleni, haya tuanze sala fulani. Mwingine mpaka anasinzia ukimshtua anaendelea. Ashakariri. Hatupaswi kukariri. Najua hata kwa mfano ni wewe, hebu ngoja ngolize kwa mfano wewe. Kila siku mtu akija anakuambia bana, anaanza shikamoo marhaba. Bana nimekuja kusalimia. Hivi na nini hapo hivi kinanda kinafanya kazi, kinafanya kazi. Hivi. Haya. Kesho akija tena hivyo hivi shikamoo marhaba. Nimekuja kusalimia. Kesho tena hivyo mpaka simu jamaa. Mbona hana? Unajua hata kwa Mungu kila siku yaani ukitokea tu anajua unacho. Kwa inaboa Kwa mtoto mdogo yes boy, kwa sababu mtoto mdogo kwanza anafurahisha, hata akija akirukaruka pale inafurahisha. Lakini kwa mtu mzima marudio repetition, utakuja kuona wiki iliyopita kwamba kuna watu wanafikiri kwa maneno yao, sema ya maneno yao mengi. Kwa maneno yao mengi Mungu atawasikia kwa sababu ya maneno yao mengi. Maneno yao mengi kurudia kupayuka. Yaani lazima tujiepushe ili tukitaka tukue na kukomaa. Bwana Yesu asifiwe. Baba yetu, Mungu wetu wa mbinguni, tunakutukuza, tunakushukuru kwa ajili ya neno lako hii na saa ambayo Mungu umetupa kuweza kuyasikia kwako. Najua msitizo wako Mungu katika wakati huu ni wa sisi kuweza kuomba, kuweza kukuaddress wewe kama Mungu wetu, kama baba yetu, kwa sababu wewe ndiye baba yetu. Ni msitizo wako Mungu, maisha yetu ya maombi, maisha yetu ya ushirika nao kwa njia ya maombi yaongezeke. Na kushukuru Bwana kwa sababu ya neno hili, kwa sababu neno lako linapokuja lina msisitizo, lina maudhui katika yote tuliyosikia, kama Mungu unatufundisha na kutuagiza tuombe. Kwa sababu pasipo msaada wako hatuwezi kufaulu katika maisha ya ulimwengu. Hatuwezi kushinda majaribu, hatuwezi kushinda upinzani unaoibuka katika maisha haya. Hatuwezi.
Mungu, tunahitaji msaada wako, na msaada wako unapatikana pale tunapoomba. Nakushukuru Bwana kwa ajili ya ujumbe wako huu Mungu ambao umesema na sisi. Roho Mtakatifu tunaamini atatusaidia kutembea katika neno hili. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba.